السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوانزا عيد مبارك دوغزانغو وطيازي وجوي. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuchinja, na tunakupeni mkono wa furaha kwa sababu kazi mlioifanya si ndogo. Najua kila mtu amejitahidi kwa upande wake, amejaribu kuchangisha na amejaribu kunyima kama dini yetu inavyotuambia unyime ili uweze kuchinja. Kwa hivyo leo ni siku yetu hii hapa, kama watu wanatoka very very busy, lakini inshallah mambo yote yanakwenda sawa. Mimi natoa shukurani kwa ndugu zangu wa Tears ambao wale wote waliweza kuchangia na walikuwa hawajakuwa na uwezo wa kuchangia, lakini wametimiza hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imewekwa kwa ajili ya kila Eid al-Adha tuifanye hii shughuli. Kwa hivyo tumeisimamia vizuri na tumeweza kupata mbuzi 36 na tumepata ng'ombe 21. Sasa hivi ndio inafanywa hii kazi. Ukiangalia kwa upande wa kushoto huku unaweza mkaona shughuli hii iliyofanyika. Asanteni sana. Mm-hmm.